Mheshimiwa Lusinde atafuatiwa na Mheshimiwa Fatuma Hassan Taufik. Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mungu sana kunipa wasaa huu wa kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na wasaidizi wake, Mheshimiwa Mawaziri Jenista pamoja na Angela Kairuki, manaibu Ikupa pamoja na Mavunde, lakini makatibu wakuu Nzunda, Masawe pamoja na dada Doros. Tunawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya kumsaidia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, Chama cha Mapinduzi ni kweli kinalea watu vizuri. Ukitazama wakati ule anatoka Mheshimiwa Mizengo Pinda na anaingia Majaliwa, alikuwa mtu mpole, mtulivu, mwanamichezo, tena alikutwa uwanjani. Watu wengi hatukufikiri kwamba Majaliwa angeweza kukimudu kiatu cha Mzee Pinda. Lakini leo ninapochangia hotuba ya mwisho ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka nichukue fursa hii kukupongeza sana Kassim Majaliwa. Kiatu umekivaa kimetosha, lakini umekuwa Majaliwa yule yule. Mtakubaliana nami kwamba Mheshimiwa Majaliwa cheo akijamvaa, amebaki kuwa Majaliwa, mtu mpole, mtu anayeheshimu kila mtu, mtu anayefanya kazi zake kwa utaratibu mzuri. Majaliwa, tunakupongeza sana. Na kweli Chama cha Mapinduzi ni msitu, kinatoa viongozi wa kutosha. Mheshimiwa Spika, mengine unayosikia watu wanajaribu kuamsha tu morali ya wapiganaji ili waingie kwenye uchaguzi walau wakiwa na morali. Lakini nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais timu aliyoipanga, hili baraza la mawaziri linalofanya kazi wakati mwingine mpaka usiku wa manane, limeiweka CCM katika hali nzuri ya kuingia kwenye uchaguzi tukiwa na ushindi. Chama chetu kingepwaya kama nyinyi msingepambana. Lakini waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, mmepambana katika sekta zote. Sekta ya afya, sekta ya ardhi, sekta ya madini, sekta ya uwekezaji. Yani mmetuweka katika mazingira mazuri ambayo wapinzani wetu sasa hoja hawana, wanakimbilia kwenye vitu vidogo vidogo kama kutafuta refa awe huru, refa awe nini. Lakini ukishaona timu inakimbilia kwa refa, jua hiyo timu tayari iko tabani. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Spika kwamba uchaguzi tu, joto la uchaguzi ndio linasababisha unaona tume sasa inaoitwa sio huru, sijui utawapata wapi. Juzi tumeona kiongozi mkubwa kabisa tena anayeongoza upinzani bungeni akiuteua watu, anasema nimekuteua kuwa katibu mkuu, na watu wanapiga makofi, anasema nimekuteua Heche kuwa mjumbe wa kamati kuu, na mziki unafuata Mbowe tu bebe. Wala hakukuwa na tume, alikuwa mwanaume mmoja anafanya uteuzi na watu wote wanapata nafasi. Sasa leo leo hiyo anazungumza kitu gani? Maana tumeona, maana hii vitu sio siri, tunaona wazi. Mheshimiwa Lusinde, na hapa bungeni wanashukuru kuteuliwa. Naona kabisa, na uteuzi umekuwa mzuri kwa sababu wabunge wanaume hawaaminiki. Sasa Mbowe karudi kwa wanawake, ambao mimi naamini kwamba hawa wanaaminika kuliko hao wanaume walioachwa. Kwa hiyo amefanya vizuri kwa kweli, na mimi nakubaliana naye kwamba hawaaminiki, kwa sababu hata kwenye chai ukikutana nao kuna wengine wana mpango wa kuhama mwishoni. Kwa hiyo Mbowe yuko sawa kabisa kuwaacha hawa wanaume na kufuata kina mama, yuko sahihi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nasema kwamba jambo zuri wangelifanya baadhi ya wabunge wa upinzani kama alivyofanya profesa. Profesa ameonyesha, unajua kama unaona maji mazito aga. Jamani, tumieni bunge hili kuaga, kwenu wastaarabu. Hivi saizi unaomba lami kweli jamani? Bunge hili unaomba lami? Hiyo game imeisha hiyo. Game imeshaisha. Hapa tunajadili uchaguzi. Kesho kutwa rais anakuja anasema bunge limevunjwa. Wewe unaomba lami kilomita 70. Tabani hapa. Kwa hiyo nataka niwashauri, tutumie haki ya kidemokrasia wakati mwingine kuaga. Ukiona maji yamezidi unasema jamani, kama alivyosema mama kwamba jamani mimi naomba niwashukuruni, safari ijayo hasitakuwepo. Na wewe tumia zile dakika tatu ambazo umemwachia, na hakika wewe mbunge atatumia kuaga badala ya kuendelea kuzungumza mambo mengine. Mheshimiwa Spika, taarifa. Taarifa Mama Ana Profesa Tibaijuka. Asante sana. Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Lusinde kwamba mimi sikuaga kwa kuwa maji ni marefu. Kule Mreba Kusini niko imara kabisa. Nimeaga kwa sababu ninaangatuka. Naomba kwa sisi. Mama, maji kule mazuri, sio CCM mama. Nazungumza ambao hawako kwenye chama hicho. Ndio ambao maji yanazama mamangu. Sizungumzii wewe profesa. Wewe ungesimama ungepita bila kupingwa.
Mheshimiwa Speaker, nimeona hapa wabunge wanazungumza kwamba hao magereza wanapiga wanawake. Jamani, magereza hawezi kupiga wanawake. Jeshi letu la magereza haliwezi kupiga wanawake hata siku moja. Jeshi la magereza linashughulika na wahalifu, sio jinsia. Halishughuliki na jinsia ya mtu. Kwa hiyo akiwa mhalifu mwanamke wanachukua, akiwa mhalifu mwanaume wanachukua. Yaani wao hawashughuliki na jinsia, wanashughulika na matatizo. Kwa hiyo mimi nataka niwapongeze sana serikali hii kwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Speaker, tumeona namna ambavyo mwaka huu mvua imekuwa kubwa. Na ofisi ya Waziri Mkuu ndio inashughulikia maafa. Barabara nyingi za wabunge hasa zile za vijijini, barabara zimegeuka mito. Kwa hiyo tunaomba muiwezeshe TARURA kwa haraka ili itengeneze barabara za kwenda kukusanya kura. Maana hizi kura tutazifuata vijijini, Mheshimiwa Speaker. Kwa hiyo barabara zitengenezwe ili watu waweze kufika, wafike Manda, wafike kule Mvumi Miche, ile daraja litengenezwe, wafike kule chini Loje kule, tukusanye kura za Mzee Magufuli. Habari ya uchaguzi na hoja mnaziona hapa hazipo. Mheshimiwa Spika, tunashukuru serikali ya awamu ya tano kwa kusimamia ukusanyaji wa mapato na nidhamu ya matumizi ya fedha. Maana kukusanya kitu kingine, lakini nidhamu jambo jingine. Tumeona namna ambavyo kwa kutumia pesa zetu za ndani kila kijiji kinapata umeme kwa sababu ya nidhamu ya mapato na nidhamu ya matumizi. Tumeona namna ambavyo migogoro ya ardhi inashughulikiwa na mawaziri paka usiku wa manane kwa sababu ya nidhamu ya kazi. Sasa watu waliofanya hivi, nataka niseme Mheshimiwa Spika, CCM haiwezi kujisifu kwamba inapendwa, ila vitendo vinavyofanywa na viongozi wa serikali vinaonyesha chama hichi kinapendwa. Chama cha Mapinduzi, kadiri mtakavyotenda mema nyinyi mawaziri, mnaturahisishia kazi. Tunakaa kwenye mseleleko wa kuingia moja kwa moja, yaani kama ni meli iko kwenye chetezo inaingia tu baharini. Sasa hapo tunashindana na nani jamani? Hii hali mnavyoiona hivi, hamna kitu. Na nataka niwaambie, wakati mwingine watu wasiseme tunafuta demokrasia. Hatufuti. Timu ya mpira wa miguu inajifuta yenyewe kwa kufungwa. Tulikuwa na timu hapa inaitwa Zimani Moto, iko wapi? Tulikuwa na timu inaitwa CDA imefungwa. Na ndivyo ambavyo hawa mwezi wa 10 tunakwenda kuwafungilia kwa mbali na kuwashusha daraja. Wala sio kwamba kwa kufuta demokrasia, ni nguvu tu. Kazi imefanyika, Watanzania wameamini, wamekiamini Chama cha Mapinduzi, wanakwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi. Sio swala lazima kuambia kwa wazungu. Mheshimiwa Bunge, pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa Lusinde, nafikiri tutakubaliana na mimi kwamba mkimuona ile suti yake ilivyokaa, kwa kweli ni kiwango. Ilikuwa ni kengele ya kwanza tu. Mheshimiwa, bado unaendelea na dakika zako. Mheshimiwa Zuge, tunakushukuru wewe kwa kuongoza bunge vizuri. Bunge limeongozwa kisayansi. Ule upinzani wa kukurupukia hoja za ndogo ndogo hizi, au ufisadi, haupo sasa, kwa sababu nidhamu iko serikalini. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake Watanzania sasa wanakwenda kufanya uchaguzi mwepesi. Ndio maana mnaona sasa inalalamikiwa tume. Hoja iliyoko sasa sio CCM mafisadi. Hoja iliyoko sasa sio CCM kuna wizi wa fedha. Hoja iliyoko sasa sio CCM wameshindwa kumaliza migogoro. Hoja iliyoko ya lefa. Wanataka lefa. Sasa huyu lefa anatoka wapi? Atatoka nchi gani lefa atakayesimamia uchaguzi? Mbona kwenye chama chao hawatuonyeshi namna ambavyo wanafanya uchaguzi? Tunaona tu mwanaume mmoja kwenye klipu anasema, nimekuteua kuwa katibu mkuu, nimekuteua kuwa mjumbe wa kamati kuu, nimekuteua, alafu nakanyimbo kanamsindikiza. Mbona hawa wabishi kule wanakujaje kubisha huku? Tena huku hakuna uteuzi, huku ni shughuli tu, unaenda kuomba kura, unapewa kura, shughuli zinaisha. Kwa hiyo nataka nikuombe Mheshimiwa Spika, bunge lako hili tujipange kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Habari ya corona imezungumzwa hapo. Ninachotaka mtusaidie tu. Maana mnaposema kila mnayemhisi ana corona, mnampeleka kwenye kambi. Na wagonjwa wako kwenye kambi. Sasa hapa Mheshimiwa Spika watusaidie. Maana kuhisiwa sio kuugua. Unaweza ukahisiwa una corona afu kapelekwa kwenye kambi yenye wagonjwa wa corona. Sasa pale unakuwa tena umepelekwa kupata corona au umepelekwa kusaidiwa. Kwa hiyo ingekuwa vizuri serikali ikatuonyesha kambi tofauti, kwamba kambi fulani ile kwa ajili ya wanaohisiwa tu, haina mgonjwa. Kambi fulani hii ni kwa ajili ya wagonjwa tu, haina mtu anayehisiwa. Na kambi fulani wanapelekwa hotelini wale waliotoka nje. Lakini mkisema tu kila mnaye muhisi Mloganzila, wagonjwa Mloganzila, Mheshimiwa Spika, sasa tunapata shida hapa. Ni lazima kuwe na tofauti ya mtu anayehisiwa na mtu anayeugua, ili sije tukachukua watu ndio wahisi tukawapeleka kwenda kuugua badala ya kuwasaidia. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, umefanya kazi kubwa. Mheshimiwa Spika, umeliongoza bunge kisayansi, na hata wale ambao walikuwa na mashaka na wewe wakati unaingia, mashaka wameondoa, wamegundua kwamba mzee Ndugai ni mzee wa viwango,
anaweza kulibadilisha bunge hata kila Lusinde sasa tunabofia tu. Maana mwanzo tulikuwa tunakana mimi na Bwege labda tutapata shida katika kubofia, lakini watu wako wametusaidia mpaka mimi na Bwege sasa tunabofia na tunaingia huko ndani na mambo yanakwenda vizuri. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na unga mkono hoja. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Livingstone Lusinde. Nakushukuru sana kwa mchango wako. Nilikwisha kutaja Mheshimiwa